Okay, habari za asubuhi. Pole sana na kazi, pole sana na majukumu ya hapa na pale. Kama ilivyo desturi na utaratibu wetu, tunakuwa tunaongea kuhusu masuala mbalimbali hasa ya kiafya. Tunakuwa tunazungumza kuhusu na kuchambua baadhi ya mambo. Leo mezani tunazungumzia kuhusu mada ambayo wanaume wengi sana wanapenda wajue, wanaume wengi sana wanapenda wajiridhishe kutokana na hii mada ambayo tunaizungumza siku ya leo. Mada yetu inasema dalili 10 hatari kwa uume wako. Yaani ukiona dalili hizi, labda zisiwe 10, labda zinaweza zikawa labda zipo katika 10 umepata 5, umepata 7, umepata 3, wewe tayari umeanza kuingia katika changamoto hii. Lakini hii tutakuwa tunazungumza, tutaielezea tu kwa ufupi, lakini kadri tunavyozidi kupata muda tutakuwa tunaelezea kidogo kidogo, moja moja. Mada ambayo tunaizungumza kama tulivyosema, dalili 10 ambazo mwanaume hatakiwi kuzipuuzia, yani hatakiwi kuzipuuzia kabisa ukiwa unaona katika uume wako. Wanasema uume kwanza, sababu ya kwanza au dalili ya kwanza ni uume kuto kusimama vizuri wakati wa asubuhi. Labda ukiamka asubuhi unakuta unashindwa kusimama, wanasema jogoo anashindwa kuwika vizuri asubuhi. Basi ukiona dalili hii usipuuze kwa wewe mwanaume au mwanaume ambaye una ndoto ya kuwa na watoto. Hii ni dalili mojawapo ambayo inakuwa inapelekea na kuonesha wazi kabisa kwamba huyu mtu ana changamoto ya nguvu za kiume, ana changamoto ya homoni za kiume ziko chini, lakini pia damu kutokuzunguka vizuri na kupelekea uume wake unakuwa unashindwa kusimama vizuri. Mwanaume rijali au wanasema mwanaume ambaye amekamilika, mwanaume ambaye yuko vizuri, basi dalili hii lazima aione mapema tu asubuhi. Ukiamka asubuhi unakuta tayari mambo yamenyanyuka. Lakini dalili ya pili pia unatakiwa uwe makini kwa wewe mwanaume ambaye unatamani kupata mtoto. Kufika kileleni, yani uwe na uwezo wa kuweza kutengeneza mshindo, yani nakusudia kuna wanaume wengine ambao wanakuwa wanashiriki, lakini yeye anakuwa anapomaliza anakuwa hajaona chochote, yani hakitoki kitu chochote. Maanake labda unatoka tu labda upepo, hazitoki zile mbegu, inamaanisha hiyo ni shida. Hiyo ni shida kabisa. Kwa hiyo inahitaji matibabu ya haraka, inahitaji matibabu na uangalizi wa haraka. Lakini pia mbegu zinashindwa kutoka, yani mbegu tunakusudia hapa, mbegu zinashindwa kutoka na pia inapelekea wengine kabisa kutokuona kabisa, yani kutokuona kabisa. Na hii unaweza ukaona labda kutokuona kabisa, au wengine wanapata mkojo mzito, yani kama sometime kama wingu labda zito hivi, au sababu sababu kibofu kinashindwa kwenye mrija pale, mrija wa mkojo, mbegu zinashindwa kufika vizuri mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ni dalili ya pili. Lakini pia maumivu makali unapokuwa unasimama, yani uume unapokuwa unasimama, unaingia katika wimbi la kupata maumivu makali sana, na ambayo maumivu unaweza ukayapata labda kwa muda mrefu mpaka masaa 4, au wakati unashiriki pale unapata maumivu makali. Hii inaweza kuwa ni sababu ambayo inaweza kuwa ni labda kuna mshipa urethra ule labda unakuwa na shida yoyote, labda ulikojoa kwa kuforce kwa nguvu, ukauchuna kidogo na mkojo, kwa sababu unapotakiwa kwenda kukojoa asubuhi usipush kwa nguvu sana mkojo, kwa sababu unaweza ukapasua mirija yako ya uume. Lakini pia inaweza kuwa damu pia zimeziba, au damu imejaa katika ule mrija
mrija wa uzazi au tuseme urethra au njia ya mkojo. Kwa hiyo unamkuta maumivu unakuwa unayapata mara kwa mara. Lakini pia sababu ya nne, usaha kutoka katika mirija ya mkojo, ambapo hali hii inaweza kuambatana na maumivu. Unajiona sometimes unatoka usaha kabisa, na hiyo hali inatokana na maumivu pia unapata. Hii kwanza inaweza kuwa ni dalili moja ya kisonono, inaweza kuwa syphilis, inaweza kuwa gonorrhea, na hii inatokana labda umepata maambukizi, hapo ulipata maambukizi kabla. Kwa hiyo inatokana na kutokufanya ngono au kufanya ngono ambayo sio salama. Na ukiona usaha unatoka katika uume wako, ni vizuri zaidi kumuona mtaalamu ili akushauri, kwa sababu unapokuwa unakaa na huo uchafu au usaha, inamaanisha una shida kwenye mfumo wako wa uzazi. Kwa kuwa kuna shida mfumo wako wa uzazi, ili kuepukana na changamoto ya uume kutokumomonyoka, basi ni vizuri zaidi ukamuona mtaalamu. Lakini pia mwasho mkali katika mfumo au katika bomba au njia ya mkojo. Ukiona mwasho ndani ya uume au kwenye njia ya mkojo, unaona mwasho inawasha balaa, hii inaweza kuwa pia ni dalili moja kubwa sana ya fungus katika mrija wa uume wako. Kwa hiyo unapata kama unajiona unapata mwasho mkali, basi hata kama unajikuna unashindwa kufikia vizuri, lakini kwa sababu ni mwasho unatokea kwa ndani, hapo sasa unakuta wengine wale wanaingia katika kujiminya katika uume wake na kupelekea changamoto kuwa kubwa sana. Lakini ukiona dalili hii, onana na mtaalamu ili uweze kupata suluhisho la kudumu. Lakini pia sababu ya sita, uvimbe au kutoka na damu katika uume, au wengine uchafu usio wa kawaida kutoka, au maumivu au ngozi kuharibika. Sometimes unajikuta kwenye uume wako labda kuna rangi ile labda nyeupe, vitu vyeupe, au kunatoka uchafu kama damu inatoka kwenye uume wako. Hiyo inaweza kuwa pia ni hatari kwenye saratani ya uume wako. Japokuwa hii haiwapati wanaume wengi sana, lakini ukiona dalili hizo, usikae ukatulia. Jitahidi sana ufike kwa mtaalamu ili aweze kukuelekeza vizuri. Lakini pia sababu ya nane, kufika kileleni mapema au kuwahi kumwaga mapema. Hii unaitwa Mr. 2 minutes, kwa sababu dakika 2 unakuwa umeshamaliza. Hali hii inaweza kutokana na kukosa uzoefu wa tendo la ndoa, ugonjwa, au katika saikolojia yako, labda kuna kitu ambacho hakiko sawa, au kuna changamoto yote inakusumbua, kuna mgogoro wa kifamilia au kuna mgogoro wa mahusiano. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinatokea, unajikuta imekuwa ni kero nyumbani kwamba ukigusa unaachia, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio maana unaitwa Mr. 2 minutes. Hiyo inakuwa pia ni changamoto. Lakini pia sababu ya 9, kabla ya kufikia mwisho, uume kupinda. Kuna wengine watu ambao wako wamezaliwa nayo, na wengine wakati umri unavyozidi kusogea na wanajikuta wanaingia katika changamoto hiyo. Uume kupinda unaweza kupelekea maumivu wakati wa tendo, au wakati mwingine kumuumiza mpenzi wako. Sasa ukiona dalili hii, ni bora zaidi kuonana na mtaalamu ili aweze kukusaidia namna ya kurekebisha. Ukiona uume wako umepinda, basi ni ishara ya kwamba penetration ya damu kwenye mirija yako inakuwa haipo sawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawahi kupata matibabu. Lakini pia kidonda katikati ya kichwa cha uume wako, hii ni dalili ya 10. Ukiona dalili hii, basi ni vizuri zaidi ukapata ufunguzi mapema. Hii ni dalili ambayo haitakiwi kupuuzwa hasa, na hii inaweza kuwa ni kaswende au magonjwa ya zinaa ambayo yanachelewa kuonekana, hivi kunapelekea mtu anapata hiyo changamoto. Ikiwa kama wewe una changamoto ya nguvu za kiume au kuwahi kufika kileleni, wasiliana nasi. Kuna programu ambazo zipo ambazo zinakusaidia wewe kuweza kurekebisha mfumo wako wa uzazi, kuurutubisha vizuri, lakini pia kuandaa kwa ajili
ya kuweza kufanya vizuri. Lakini pia nje na dawa tunayo mazoezi ambayo tunaweza tukakuelekeza na matokeo yako yakawa ya haraka, yakawa mazuri, yakawa pendwa na ukapata matokeo mazuri zaidi. Lakini pia kuna mazoezi na mwenendo wa vyakula pamoja na dawa, ndio programu yetu inapokuwa inahusisha. Kwa hiyo asante sana, Mungu akubariki. Tunaona katika vipindi vinavyokuja. Mungu akubariki sana, tunaona katika vipindi vinavyokuja. Usisahau kusubscribe, kushare, lakini kucomment, lakini pia usisahau kumtagi mtu ambaye unatamani akijue kitu ambacho umekijua siku ya leo. Asante sana, Mungu akubariki. Tunaona katika vipindi vinavyokuja.